Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, hatimaye Rais William Samoei Ruto ameweza kusign ile finance bill ya mwaka 2023-2024 kama law. Itaanza kufanya kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 7. Na mtazamaji, hiyo sasa inamaanisha kwamba watu ambao ama watu wataanza kukata tasks ambayo waliweza kuongezewa pale kwa hiyo finance bill kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kuendelea na mbele. Hii inatokea wakati Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuongoza mkutano hapo kesho pale Kamkunji Grounds hapa jijini Nairobi ili kuweza kupinga hiyo finance bill, lakini pia anatarajiwa kuongozwa maandamano ambayo yatakuwa yanapinga hiyo finance bill ya mwaka wa 2023 ambayo yanatarajiwa kuongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ambaye amekuwa akipinga kabisa hiyo finance bill yake na Rais William Samoei Ruto. Zidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najukala kama Jetan, tuzidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Kwa sasa, bye bye, lakini tutakutana.